pia utaondoka. Umeandaa nini? Nini umejiandaa nacho kwa ajili ya safari ambayo imemkuta ndugu yetu na itanikuta mimi na wewe? Umejiandaa na nini? Mwenzetu hapo alipo huko kwenye safari ndefu, safari ngumu. Safari ngumu sana. Tusidhani kwamba Adam amenyamaza tu amesinzia, iko katika hali ngumu sana. Kinachomsaidia huko aliko ni yale matendo mazuri aliyoyafanya. Kama alitoa sadaka, kama aliswali, alifunga, aliishi na watu kwa wema, aliwatii wazazi wake na kadha wa kadha, hilo ndio linalomsaidia sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi muda huu tuliokuwa nao ni muda wa kumuombea dua ndugu yetu kipenzi mzee Korongo maarufu. Ni muda wa kumuombea dua mzee wetu kipenzi mzee Korongo. Kwa hiyo nawaomba wale ndugu zetu Waislamu wajiongee hapa kwa ajili ya kumuombea ndugu yetu. Waislamu ambao tunaweza kutabaruku Qur'ani, basi tujiongee hapa, tumuombee dua ndugu yetu mzee Korongo. Na wale kidogo ambao tunahitaji miwani ambao, basi pia tusiwe mbali. Kwa sasa hivi naomba wana ndugu watuletee moto na ubani kwa ajili ya kuanza dua sha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu tusogee hapa, Waislamu tusogee kwa ajili ya kumwombea dua ndugu yetu. Inshallah tunaomba na ndugu watuandalie moto, lakini pia waje na ubani, lakini pia waandae majina ya ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Kama unavyoona ni muda wa kumwombea dua na kumsalia marehemu na kusalia ndugu zake au familia yake waliotangulia mbele za haki. Ndio wakati sahihi kwa sasa. Ndio unavyoleta moto hivyo kwa ajili ya kuchoma ubani, ili aweze kufanyiwa dua marehemu mzee Mkorongo. Oh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابن المصطفى صلى الله عليه وسلم فاتحة dua zinavyozidi kufanyika kama anavyomwombea maghfira kumwombea Mwenyezi Mungu amrahamu na msamehe dhambi zake amuongoze katika njia ya haki alipo ndipo ilivyo.